السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، kuna kisa nataka nikitoe kuwa makini sana katika hichi kisa. Alafu uangalie utaishi namna gani na unaoishi nao. Simba, kulikuwa kuna fahali la simba. Hili fahali la simba alikiwaona punda saa zote, punda milia wale zebra, saa zote wako pamoja. Akawa atafuta ndia, ni ndia gani ya hawa punda wako pamoja mimi niweze kuingia katika hawa punda mpaka wanione kwamba mimi ni katika wao. Usinihukumu mimi nimemkusudia nani. Mimi nakupa ni mfano uweze wewe uweze kujua utaishi vipi na unaishi naye. Ule punda, ule simba akawahutegea fahali ule ambaye kwamba husikizwa katika wale punda apate apambane na yeye face to face. Kwa bahati siku hiyo akamwona yualisha mahala peke yake, simba akafanya kutokea. Ule simba, ule punda akiinua kitu, simba akakimbia yeye. Ah, punda kastaajabu, kuanzia lini simba kumkimbia punda? Ni kweli haya? Ngoja tutaangalia. Siku ya pili ule simba akawa amefanya kuketi mahala, ule punda akatokea. Ule simba amefungua mato kwa mbali, akifungua akamwona ule punda akakimbia. Ah, kaona kumbe huyu simba huyu hucha punda. Siku ya tatu simba kajifanya kama amelala, ule punda kaya mpaka karibu akiinuka, simba amekuwa hutetema. Akamwambia, la, usiteteme. Mbona watetema? Ha, samahani, mimi sijui. Akamwambia, la, wewe lengo lako nini? Ha, mimi nataka munipe kazi ya kuwalinda nyinyi, nitawatumikia, nitawahudumikia, ntawalinda musifikiwe na chochote, mtu asiingilie hii sehemu yenu, malisho yenu haya, hizi nyasi zenu mnaokula zisichukuliwe na wengine. Ntahakikisha yale mali yenu yote yatabaki ni yenu na hakuna mwingine ataweza kuwaingilia. Hichi chakula mtakuwa mkila nyinyi tu, na mimi nitakuwa mlinzi wenu, sitokubali mwingine yoyote awaingilie. Punda kaona fikra nzuri, maneno mazuri, maneno mahala pake. Sisi twahitajia tupate mtu wa kutulinda, wa kututumikia, wa kutukidhia haja zetu, wa kutusimamia eneo letu. Akamwambia, karibu. Si punda alipokuja naye, wale wa punda wengine wote, amusikimbie huyu haku, mimi ni amekuja amemshika shikio aswa, huyu wa mkono. Huyu sasa atakuwa mtumishi kwetu sisi, atakaye chai atapikiwa na yeye, atakaye, huyu ni mtumwa, amekubali kutumikia sisi, atatutumikia kwa mambo yetu yote, atatulinda, atatuhifadhia eneo letu, atatusimamia mambo yetu. Huyu msijali, sasa tumepata mtumishi, atatutumikia, tena hataki malipo yoyote. Jamaa wakasikia kwamba yule azungumzaye ndio kiongozi wa wasimamizi hao, kana maneno mazuri, madamu huyu bwana wamekubaliana bila shaka. Jamaa wakamkubali, na kweli simba ikawa huidai asubuhi uzunguka usiku, yeye halali uzunguka huku, uzunguka huku, uangalia huku, uangalia huku, uangalia huku. Hanjam, mando mando ile hanjam. Onesha mkali na pressure naki. Hey, subutu mtu aingie huku kwetu. Hey, hii mali yetu. Hii sehemu yetu hatukubali sisi. Tutatoa biruh wa damu nufdika ya fulani, kwa damu na kwa roho tutakukomboa wewe. Hatukubali utukuliwe, hatukubali watu wangu wanyanyaswe, hatukubali sijui fanywe nini. Mahanjamu kweli kweli. Kishtuka watu wamesalala, simba kazengea kijana cha punda, kakitukua kenda kakila. Subuhi kuzengewa kijana cha punda, ah, siyo nani wengi au usiku wajia tumwangalia vizuri. Simba namna hiyo hiyo shtuka mamake. Si ana mtu kwa kijana yeo mama.
hivyo hivyo akienda moya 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 simba kwa humla moya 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 kishtuka amebaki ile fahali la punda peke yake. Simba akamwambia, sasa bado wewe umezengea chakula huku na kule, sikukupata ila ni wewe. Ah, be kumbe ulikuwa kwa lengo lako ni hilo? Akamwambia, uliona lini wewe simba na punda kuwa marafiki? Ulisikia lini wewe? Kwandia ombe Mungu ardhi hayajaliwa. Kwa hiyo ujumbe wangu, kuna watu, tuweni makini, tuweni makini, tuweni makini. Si hawastahiki. Tutawaona, watasimama kwa mahanjam, watasimama kwa wima, watatupa maneno tamu, lakini kumbe wataka kutumaliza. Kumbe wametumaliza. Sio wataka, wametumaliza. Kwa hiyo tulobakia tusikubali. Tusikubali. Huu ni ujumbe, muelewa na elewe. Tusikubali kulindwa na simba. Tusikubali kulindwa na simba, tulindaneni sisi wenyewe kwa wenyewe. Hatuna haja ya kulindwa na simba. Sisi tupambane na hoyo simba na tupambane na mbwa mwitu. Lakini tusikubali ati simba ndio mwenye kutulinda sisi. La, simba ndio mwenye kutumaliza sisi. Na wako wengi. Lakini Mwenyezi Mungu atawamaliza wao. Huu ni ujumbe, muelewa na elewe, usinihukumu. Umeelewa? Panga ni namna gani hutokubali kulindwa na simba. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na munisamehe kwa sauti sauti. Inshallah niombeeni Mungu, natarajia ni we na mahala pangu pa kurekodi karibu, inshallah patakuwa napo hapa. Kumekuwa umeona jengwa mara sauti hii, mara sauti hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.